wacheni vishindo, wacheni ukorofi, fanyeni kazi ya wananchi tumewapatia. Hawa wananchi wanataka barabara itengenezwe, sitima waunganishiwe, watoto wao wasome, maji masafi wapate. Na hiyo ndio kazi rais na Jubilee wamewapatia. Hiyo ingine mkuje kiwanja tutatafutana. Kama ni aje watu wa kwa pamoja, tunaelewana. Nimewaambia heshima si utumwa, waende pole pole. Tuko pamoja. Na mimi nataka niwaambie, kuna wenye wanapiga makelele huko ati wanajaribu kunitisha, ati wanajaribu kunishurutisha. Mimi nawaambia tafuteni mwingine. Kama ni aje watafute mwingine, sio mimi. Wasinijaribu. Tuko pamoja. Ati saa hizi wanatuambia ati hii hustler movement haiwezi kutengeneza rais, ati itatengenezwa na system, ati na deep state. Mimi nauliza nyinyi watu wa South Mugirango, mimi niwaulize, tumewaambia nyinyi kujeni na hiyo system yenu na hiyo deep state yenu. Sisi na Mungu tuko tayari kupimana na nyinyi. Watu wa South Mugirango, mko tayari? Tuko na Mungu. Wananchi mko? Hebu nione wanasema tuko. Yes. Nasikizeni marafiki zangu. Hawa watu wametuzoea vibaya siku nyingi. Wametuzoea vibaya siku nyingi. Si ni kweli? Sisi tunasema safari hii mambo mawili lazima tujadiliane. Mambo mawili lazima tujadiliane. Ni vipi watu milioni 17 ambao wanaishi chini ya umaskini, siku yao inakuja lini hata na wao wapate kitu katika Kenya hii? Jambo la pili, vijana zaidi ya milioni 6 Kenya leo hawana nafasi ya kufanya kazi. 6 million Kenyan youth don't have a job. Until we have that discussion, we will not have another discussion. Mpaka tukubaliane hawa vijana watapata kazi njia gani, mbinu gani, mahali gani, siku gani. Hatuwezi kukubaliana eti tutaongea mambo yale mnatuambia tuongee. Hapana. Ama mnasemaje watu wa South Mugirango? Kenya hii si ya watu wachache. Kenya hii ni yetu sisi wote. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi watu wa South Mugirango, si mliniona nikiomba kura ya Jubilee? Niliomba sikuomba? Niliomba sikuomba? Sasa saa hizi wananiambia ati sifai. Ati kwa sababu, ati kwa sababu baba yangu hajulikani. Na siku ile niliomba kura, mbona Mungu sema baba yangu hajulikani? Wacheni maneno mnanii.